Wow. Ni mtumishi wa Mungu Reverend Margaret Kamami kutoka Meru akielezea mambo ambayo aliyapitia akiwa nyumbani wakati yeye ni msichana mdogo. Na tumesikia sehemu ya kwanza ina mambo mengi. Now, we have two episodes. Kwa hivyo usijali because najua uko karibu kulalamika hapo kwa comments kusema wewe kamite wewe unataka tena amalize tu na first episode na tujasikia mambo yote. Tuko na episode hii na tuko na next week. Are we together? Great. Now, tuliacha wakati ambapo sasa umeingia form 1, ukasema kwamba sasa the reality ya ile kamba ambayo uliona ukiwa class 7 ikaanza kumanifest. Kabisa. Hapo ni kama kuna mambo. Kunayo. Because wakati huo sasa ugonjwa ikawa sasa ni mwingi sana kwangu. Ukiwa form 1. Nikiwa form 1 ilianzia hapo. Nikawa sasa I remember siku moja tukiwa tumefanya exam ya class ya English na nilikuwa nimepita vizuri sana. Tukiwa tumekaa kwa class nilikuwa mimi nakaa kiti ya nyuma. Mwalimu alipotuletea zile exams nikawa ninaangalia yangu kama vile tu kawaida tumesoea wanafunzi ndio upeleke malalamishi nini nini. All of a sudden mimi nilijikuta nilijiacha nikiwa nyuma kwa kiti yangu but all of a sudden nikajikuta nimesimama na mwalimu. Nikashindwa au kamzi nimefika aje hapa. Sikuona kinikienda but nimesimama aji na mwalimu. Sikuelewa. Sasa polepole nikarudi nyuma tena kwa kiti yangu nikajua sasa mwalimu hakukuuliza swali. Kuna mtu aliniuliza anything. Nikajua sasa hapa kuna kitu kinanifanyikia. Ugonjwa ikaendelea na singekuambia naumwa na nini. Ugonjwa wangu ilikuwa ni kusikia uchungu hapa peke yake hapa tu kwa shimo ya moyo. Hapo ndio nilikuwa nasikia uchungu. Nikawa naenda hospitali na natibiwa na rundi lakini haisaidii hata kidogo. Nikateseka the whole form 1 yote. Siku moja ikalemewa nikarudi nyumbani na siku ile nikiwa nyumbani tukiwa tumelala na my sister usiku wa manane tukasikia ndege kwa nyumba sile kubwa sile bands yenye inakuanga na nini ya white hapa. Ikawa sasa tukaisikia usiku. Saa hiyo niko mgonjwa vibaya sana na siwezi nikasema niko mgonjwa wapi. Tukaisikia kwa room yetu, nyumba yetu ilikuwa na room 3 by then. Sasa tukaisikia ikipiga mama ikiburuka. My sister kuisikia kaamuka akapiga nduru. Sasa hiyo mimi siwezi hata kuongea chochote. Na Mungu ni mwema ile ndege ilikuja ikaenda. Na hii ugonjwa ilikuwa imetokana na another neighbor wetu ambaye babangu alikuwa amefunga mume wake. Hiyo ni story ya siku nyingine. Ndi? Ameweka mume wake jela. Jela Na alipomweka jela, alipotoka siku ile alikuja tena huyo mzee akaiba because alikuwa ameiba ngombe zetu. Alipoiba tena akapigwa akafungwa kwa kamba, kwa muti akalala hapo nje. Yule mzee akiwa uchi. Asubuhi aliamuka akiwa maiti. So yule mke wake akaweka granji. Na sisi watoto wa babangu watatu. Ulipiza kisasi. Yes. So, ninashukuru Mungu kwa sababu, ugonjwa huu ulipo nipata. My sister akaniambia Mangeriti, ukienda hospitali usundungwe sindano. Kwa sababu uchawi na sindano isikizani. Mimi sijui kama ni kurogwa ni merogwa, lakini ameniambia hivyo. But already nishandungwa sindano kwa mwili niko nazo. Ikusaidia hata kidogo. Nikapata nafuu kidogo, nikarundi shule tena. Niliporundi tu shule na ile hali ya kuendelea kugonjeka, niko on off nikafika form 2 by the grace of God. Kufika form 2 still haikuwa inasaidia hata. Siku moja kuna ndoto Mungu alinipatia miaka mingi sana ilipita nikiwa nimekula chakula imefika mpaka hapa hii iko hapa between hapa na hapa nilikuwa nasikia ni kama ni kokoto iko ni ndoto. But nikiwa form 2 ilikuja ikafanyika tena nikasikia koo yangu, it was on a Saturday. Nikasikia kwa yangu imenjaa, mimi hata sikukula chakula hiyo siku because itapita wapi? Haiwezi. Unasikia kuna vitu zimejaa huko? Yes. Na niko mgonjwa ile hakuna. Before that Saturday on Friday tukiwa tumetoka prep na wasichana wenzangu. Sasa tunasimama tu hivyo tunaongea kama kawaida ya wasichana. Tukiongea kidogo nikasikia miguu yangu baridi. Kunjiangalia kwa nini nasikia baridi kwa miguu? Nikastuka sana. Choo imetoka na sisikii hata dalili ya kwenda kwa choo siku anasikia. Lakini ni orende nimejichafua na ni mchana njue inawaka. Niliamuka tu nikaenda polepole. Nikaacha wenzangu, nikaenda dom, nikabandilisha, nikaenda nikaoga. Nikarundi tena, nikakaa chini tena, nikajua mambo si mazuri kwangu. Uko form? Niko form 2. Nimefika form 2. Ujua form 1 sijasoma vizuri. Form 2 ndio hiyo bando imenianza. Sasa ndio hali inaendelea kuwa mbaya zaidi.
Mtu akitokwa na choo surely, huyo mtu ako uhai ama amekufa. Watoto wangu watakangi kusikia testimony, unaona huyo alitoroka. Huyu ndio mdogo wangu. Oh, mwenye tulikuwa tunafaa kupata hapa. Okay. Watakangi kuisikia. Mm-hmm. So, mimi Mungu ni mwaminifu. Pamoja na hiyo, sasa tuko Saturday. Nikalemewa kapisa. Hiyo Friday bado, tukaenda prep tena. Yanjioni. Mimi nikashindwa kusoma. Nikaomba ruhusa niende nikalale. Andy Gawa kanipatia ruhusa. Nikaenda nikalala. Singefunga njicho hata lepe moja ya usingizi. Singepata. Nikakaa ndom, wengine wakamaliza saa 3 wakaja. Wakuja wakalala wote. Mimi nikabawa sasa nimebaki. Bado sina usingizi mpaka asubuhi. Mm-hmm. Nikashindwa ninapigana na nini. Hata nikienda nyumbani, nitaenda kwa nani. Wakati wote ninapitia hii, niko my sisters wako, my brothers wako, baba yuko, mama wakambo yuko. I was in the world of my own. Peke yangu. Sikuwa na mtu naesa lilia. Mm-hmm. But nashukuru Mungu kwa sababu Mungu kamiti anasemanga walio wake. Awa hata wayaibika. Mungu alinisaidia, nikamaliza hiyo form 2, hiyo Saturday sasa, nikalemewa vizuri sana. Mm-hmm. Nilipolemewa hivyo, wengine wameendea chakula, lunch hour, mimi nikashindwa kukula, na ikakaa hivyo. Kufika njioni, hiyo ya Saturday tena, nikasema, wacha niende, nikapiwe picha, watu wetu watanionanga nikikufa. Hapa niko form 2. Ndiyo hii picha so, nilipo. Hapa ndipo unapitia hizo mashida zote ambazo yes. Unasema. Hii ni ndomu yetu hii. I mean in dining. Table ya hii ni dining room yetu. Mm-hmm. Sasa nikaenda nikapigwa hii picha, nikikufa watanionanga. That's where nimepreserve mpaka leo hii picha hii, kuna testimony yake. It's a reminder ya kule ambako Mungu amekutoa. Exactly. Yeah. Ambapo pia watoto wangu wasakangi kuiona. Wakati nilianza hii testimony, huyu mdogo aliniambia, mamu, rarue hiyo testimony. Na sitaki kuiona tena. Ilibindi nirarue. So, nikawa sasa sina la kufanya, ni kuendelea sasa kungojea kifo na ile ugonjwa. Mm. This is Saturday, nimepigwa hii picha, na hali ni mbaya. On Sunday, tukiwa tunaenda, nikuwa nasomea karibu kwa shule ya missionary, Catholic. Nika, on Sunday, asubuhi tena tunaenda prep. Bando nasikia mgonjwa sana. Nikaenda, nikaingia kwa klasi, mwanafunzi moja akaniambia, akaniona, akaniambia, Gai Kamami, nini ni mbaya na macho yako? Nikamuliza kwa nini. Unajua sinjioni, akatoroka akaniacha. Kumbe macho yangu ilikuwa imebandilishwa rangi ikakaa kama ya nyoka. Ikakaa kama hapa macho yangu. Hii unaona hii. Macho hii ni Mungu amenisaidia hata singekuwa ninaona. Macho hii inabadilika rangi peke yake. Kabisa, si ni uchawi. Ngoja utasikia. Macho yangu ikabandilishwa rangi na sasa nikafunga ile macho yangu. Sasa hiyo nasikia mgonjwa seriously. Nikafunga macho, nikaenda, nikaona msichana moja mbali na mimi, nikaenda, nikamushika, nikamwambia tafadhali, kama sitakufa leo, mimi sitakufa hivi karibuni. My father anakujanga chachi pale, hebu naomba unishike barabara, mkono, univukishe barabara kwa sababu ili nimuone tuende na yeye. Huyo msichana akanichukua, sasa hiyo nimefunga macho, sitaki mwingine anione. Nikafika kanisani. Misa ikiisha, siwezi kusema nilikuwa nasikia haji, nilikuwa nasikia vitu, siwezi nikaeleza. Masauti fulani kwa mwili wangu. Nikawa ninasikia, sasa hata sijui, niko tu nikue. Mpati nilikuwa hali mbaya. Tukamaliza misa, babangu aliponiona hakuongea. Aliniambia tu ingia baiskeli, tukaenda nyumbani. Kuenda nyumbani, nikafika, pale nikaanza lala hapo nje, nikakuta mama yangu mdogo hapo, amesema, akatuambia, ametoka kwa mganga na ameambiwa kama atanipata, nipelekwe kwa mganga saa hiyo. Babangu hakumwambia chochote, akamnyamazia. Kesho yake, ilikuwa ni Monday, babangu kanipeleka Meru General Hospital. Singeweza kusimama ninjichukulie ndawa, baba ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi. Na macho, rangi merudi? Rangi, sasa hata waniambia anything. Wanameniambia fathamo sasa, nimekuwa sasa wa white. Nimebandilika tena mekua white. Macho ama wapi? Mwili wote sasa. Mimi siwezi kujua nilikuwa white aje, nilikuwa brown aje, ni macho wananitoroka. Na hospitali wanasema shida ni nini? Hawana namna, hawana ndawa nini njibu ya magonjwa. Ni ndawa tu na sindano. Nikakumbuka my sister aliniambia usindungwe sindano, sikuenda kundungwa, nikanjificha nikatoroka. Tulipotoka na my father akaona tukakaa like siku mbili, akaenda kwa my sister ule first born umeona hapa. Kaenda akamwambia huyu. Mm-hmm. My sister akaambia, my father akaambia my sister, Margaret vile nimemuona asipofuata mama yake Mungu ananipenda, lakini ni mgonjwa. Mama, my sister akamwambia, usikubali Margaret ya kufe vile uliacha mama akakufa. Nenda ujue vile utapeleka Margaret kwa waganga ama hospitali ya pone. My father kesho yake akanichukua, akaniambia, nataka tuende na wewe mahali. Na tukaenda. Kumbe baba ananipeleka kwa mganga. Sijui vile alikoroga vitu zake, akanipatia nikakula.
Mimi nimekula vitu ya mganga jameni, lakini Mungu aliniosha. Sina hizo vitu tena in my body. Nilikuwa naona kwa vision ama kwa ndoto, tukiwa by then sikuwa naelewa ndoto ni nini na vision. Tukiwa tumelala tukiwa watu watatu. Kila mtu ako na karatasi yake. Hii karatasi ya huyu ikipinduliwa anakufa. Huyu mwingine ikipinduliwa anakufa. Lakini mimi yangu ikipinduliwa nilikuwa ninaamuka, sikuwa nakufa. Ninaamuka. Hiyo ndoto inaisha hivyo. By then Mungu alikuwa ameanza kuniongelesha mambo mingi sana ya kwake ambaye singeweza kuelewa ni nini na maana. Leo ndio najuanga mtu mkumbe Mungu alikuwa amenipanga nitafanya kazi yake. Okay, from there nikawa wanauliza watu wetu wengine ama my brother my sisters. Nyinyi mnaona kile kitu ninaona ama ni mimi peke yangu naona? Ningeona tu lightning imekuja imenimulika ama imetumulika sisi wote, na ninaota nikiwa na Yesu amenipa sawandi, lakini hawa waoni, mimi ndio naona tu. Hiyo hali ya ugonjwa ilikuja ikaisha, na hiyo hali ya kuona hizo ndoto za watu wakipinduliwa karatasi wanakufa, sasa hali ikawa ni mbaya nyumbani, siwezi nikaendelea na shule tena. Nilitamani kusoma lakini haikuwezekana. Ikawa sasa mamangu mdogo hana time yangu tena. Na mimi sasa nikajua hapa nyumbani nikikaa ni kubaya. My father pia kaniambia, Margaret, hata mimi sitaki ukae hapa. Nikawa sasa kuna my cousin alikuwa anakaa Nairobi, akaniambia twende ukafanye kazi ya National Youth Service. Nikasema asante Yesu. Hata sijui nilitoa pesa wapi ya kunileta. Nikatoka Meru wakati huo nikiwa tu na ile hali yangu ya ugonjwa kidogo kidogo, vitu shuleni silisaulika, don't forget. Sijui na silienda wapi. Na sikuwa na mtu akunifuatilia sile vitu. So na mimi nikasari. So mimi kukuja Nairobi nikakaa huku, na vile nilikaa hali kaendelea vile, na Mungu ni mwaminifu, nikakuja nikapata mume. Na nilipopata mume, huyu mume naye nimepata si yule ako serious kukaa na mke. Ni mume wa kunitesa. Naonanga watu wakicheza na ndoa na shangaa. Mimi sijaifurahia ndoa. But nashukuru Mungu. Mangeli alikuwa ameambiwa hata pata watoto, nikapata kijana ambaye ni first born wangu. Na babangu aliposikia nimepata mtoto, baba alifunga safari kutoka Meru mpaka hapa kuja kuhakikisha. Akakuta niko na mtoto kijana. Na akafurahi, na akajua sasa mtoto wangu ako sawa. Nashukuru Mungu hali iliendelea namna hiyo, ikaendelea na hiyo katika hali ya kusumbuana na huyu mwanaume. Bado wakati huo hujaokoka. Bado sijaokoka, hata sijui kuokoka ni nini. Hata ujala tau. Kuokoka ni gimbakofu la resi kwangu, sijui hata kuna mchungaji duniani. Hata ujui ni nini hiyo. Sijui nini naito hivyo. Niko duniani niishi. Fadhamo niliondokea matatizo nyumbani. Sasa umekuja Nairobi. Sasa nimekuja Nairobi. So umepata mtoto, baba amekuja ameona mtoto na... Yes. Now. You speed, tumeenda. Is it a hey? Tunaenda speedy. Now, mtumishi wa Mungu hapa anatueleza mambo, nguvu za uchawi na nini na mambo yote yale ambayo alikuwa anafanyika kule akiwa mtoto mdogo. Sasa imefika na mahali mpaka amehepia Nairobi ili aje, ndivyo mambo yanaonekana kana kwamba yatakuwa mazuri. Amefika Nairobi huko, si umesikia hapo ameokoka. Kwa hivyo amekuja, amepata mwanaume, ameolewa, amepata mtoto. Na baba amekuja ameona mtoto na amefurahia sana. All the way from Meru na karudi. Na amebaki Nairobi. Also, some close relatives ambao walikuwa na some motives, na wakawa na muinda kumuinda. Now, part 2 itakuwa Sunday, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na ndivyo sasa tutaweza kusikia hawa na wao ni nini, na ilikuwa ndo vipi. This woman of God has gone through a lot. A lot. Kamete is my name. Tukutane next Sunday, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.